Ehe, mjomba. Hmm? Nimekumbuka kitu. Ushaanza tena chitoto, hem niache bwana. Calm down, calm down. Kitu gani? Hivi najua mjomba, hizi ada zako unazipoteza sana. Yaani leo chitoto umejua hilo. Kweli siku hizo unakuwa. Eh, napoteza ada zangu, unaona mtu wenyewe unachokisoma hata sikielewi. Sio hivyo, sio shida chitoto. Ngoja acha nikwambie. Hmm. Namjua yule madam Nyakungu. Si yule mwalimu wako? Mailam Nyakungu. Ndio. Huyo anajua nyanya matatizo sana. Eti nasema leo anatufundisha eti wanafunzi wangu. Tukasema abe. Anasema eti umbali hivi mnajua umbali kutoka Tanzania mpaka Kenya na kutoka Kenya mpaka Tanzania ni sawa. Can you imagine? Eti kutoka hapa Tanzania mpaka Kenya kuwe sawa na kutoka Kenya mpaka kuja Tanzania. Inakuja akilini. Zinawezaje kuwa sawa? Sijui kwa nini wamemwajiri na akili. Kwa sababu Tanzania iko down. Kenya iko top. Kwa hiyo kutoka Kenya mpaka Tanzania ni shwa. Kwa hiyo kinteremko. Unaviona wewe kutoka Tanzania mpaka Kenya ni kilomita ngapi? Ni mbali sana kwa sababu tunapanda kimlima. Lakini Kenya siko top. Tanzania iko down. Tunasheleleka. Tunafika chapu. Kwa hiyo kwenda hapa paka kwenda Kenya mbali. Ila Kenya kuja Tanzania karibu. Asha madam anasema iti iko shao. Kwa hiyo nitakuniambia kutoka Tanzania kwenda Kenya ni kilomita nyingi sana kuliko kutoka Kenya kuja Tanzania. Eh. Kwa sababu sisi tupo down, Kenya ipo up. Nikwambie kitu chitoto.